Mimi niko kwa upinzani. Kazi ya upinzani ni kupinga mambo ya serikali. Lakini kuna mambo mengine ya kitaifa. Sasa mnasahau mambo ya upinzani na mnakuja kwa kitu kimoja, turekebisha Kenya. Kwa hivyo mimi nikisimama hapa, nataka nishukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya na serikali yake, kwa sababu kwa wakati huu, huu mpango ambao tunazindua katika sehemu mbalimbali. Raila yuko Mombasa vile ndugu yangu Memusi ameeleza. Mheshimiwa Kalonzo yuko upande wa Murang'a. Mheshimiwa Ruto yuko kule Kakamega Ingo. Na rais mwenyewe yuko Machakos. Leo sijakuja hapa kusema NASA hao. Kwa sababu nilijulikana kwa kusema NASA hao. Leo nimekuja kuwaomba wa Kenya. Sisi tunase namba ya huduma. Tunaelewana kabisa? Leo tumekuja kunasa nini? Namba. Ile nyingine itafuata baadaye. Kwa hivyo mimi nasema leo nasa huduma namba. Nasa nini? Nasa nini? Bas, hiyo ndio ujumbe wangu.